kwa masito anitwa Father Ezekiel Motunga Motisia ziaitwe county ya Makueni Galisi ya Kilungu na ni mothembi wa Catholic Diocese ya Masaku na ni mothembi wa Catholic Diocese ya Masaku inakwatie buso na tumwa kusomea maundu manema ni askofu waitu Bishop Norman Kingo wa Machakos Diocese akuya Baraka Agricultural College na niende na usoma masomo ma sustainable agriculture inakwatie mwanya na ibuso enene ya kweka my attachments ni ondani ya monini ya Musumbe by then Dr. William Samoei Ruto ula kwa ayu ni wa Musumbe wa ndhi ya ito ya Kenya na naendie ku mpando wa nyaitha natu etina wa kumi na masomo ma kwa kwa Baraka Agricultural College askofu nono ni eneo sio andume andhino wa kesio ni kiecha Katangi Catholic Parish neongamie munda wa Katangi Catholic Parish ula kwa ju tuende na anima ya mwanya iko u kwa ju tuemete inyanya na inyanya ye tuambeye kwa kuivanda andhino wa nursery bed ila ya kuyeta like 3 to 4 weeks na hindi tuwa transplanti deno wa mondani na tuwezi wa yutu tona kuenda na kuesubia inyanya kukomikia yutu wango ki ye nitu atuye tuya ya mbe wala tutona kwa setu tona itata atuya ile tita miongwe tatu na kimweka tewa siendo mbinge ilata ile kwezo atisi yolua uemi wa inyanya pe medudu ya nanga inyanya muno na otaupe mawawu ma inyanya kwa unu edha ni otumia ndawa siya agrofert chemicals waile ni otumia kiwango kila chailete na kianete na anduka kune ndawa tu, nini watianisi muno nipaile edha wapene vinda ya kweka edha ni otumia inyanya atisi waile edha na midhanyate tano kanatha ndatu utana amba otumia inyanya alame odhio ye inyanya maikaye chemicals. Nine ndiye ni kanando one kukwata first hand experience ya AMI. Alama ima utewa adhi. Kwa u, nituno kietosa kathiriko ataka aneka. Ni kanando one kumana. One madhina meba ando AMI makwata. Na kimwe katua sindu ila nine dhiye. Nidhina wanguo. Ula weza sindu ila siyaba andwa. Na nikanoto one kusie kwe siyania nangu na kwa nanga sindu siya kumondani. Weza motau round. Ndene wa monda waku. Nondo na kenguo ndato na udhanyo kamotau. Nigo uemi na wanyae cha wandeto ya angai. Sienda na siya hand in hand. Nikuithu wa ilangai watu mbie na wambie mondo ni wa mwenengie wadho wa kuthukuma na kusobia monda wa Eden. Kwa una kwa tane mondo na tane mothembi, ninaele kuyanesia wadho su angai. Niende na otabi ya a Kristo ndeto ya angai. Otau ni mabundesie na ni madhudhie kana ni osio kuthukuma na moko mo. Nundo na kenga ya asia akadhima ya wa moko maito. Kwa yutu inayua yingi muno na mwanyao. Na hithi wa yu nduwe vina muno kuya Kristo. Nengu mupo ya na nitui kwa tienga hii na pando pao monia. Yota hele kwe kata. Kwe suya yingi veto. Nika natuto na kwata leo. Kwa uni nosie ngeleka nyenu ya nema. Ibi ndani ya dhano. Nithi ya Kristo alangi na emi. Matone kwiki ya viti. Deno anemane na miondane yo. Tuto na okwata leo. Iko unge thukuma na angika my attachments miondani ya Dr. William Samoei Ruto. Ulaniwe Musumbe wa ndhi yetu ya Kenya. Kuya sugoi.
Etina watwa mina ukeza inanya yitu tuka tuka yeta pa ungu wa munye na kiondo uko na tiende na kwika tiende na isa kuwa ile nene grade 1 ile ye katika ti nakalaka nini na watau alama zoku tuye chanza etina wakwiko uende ni oteki ya atuma panga kile tine na tuima tande no asokoni ona kau soko wito tutesa obaka tangi na e price kanadoa no bendoka